بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كتلك حكمة ذا فضيلة الشيخ الشعراوي رحمة الله عليه. أنا سيما، إذا قرأت أليس الله بكاف عبده، أليس الله بكاف عبده، فكل المخاوف تتبدد. وإذا قرأت ادعوني أستجب لكم، فكل الأحلام تتجدد. سبحان من يحفظنا ويستجيب دعاءنا. شيخ شعراوي، فضيلة الشيخ شعراوي رحمة الله عليه، نسيمة، إذا قرأت أليس الله بكاف عبده، فكل المخاوف تتبدد. وإذا قرأت ادعوني أستجب لكم، فكل الأحلام تتجدد. سبحان من يحفظنا ويستجيب دعاءنا. شيخ شعراوي نزم قوم رحمه كتك منين هاي يا حكمة دنياكي قولي كوبسانا كسبب نبقين كتك قرآني ونبصوما أي أليس الله بكاف عبده، يعني سؤال هيلي يلو من إيماني يلو كصحيح أكي يوليز أجيه من يزمونك هم توشي مجواكي هم توشي وكم تتيا نكو كلا جامبو نكو يبو كما تقوين لك تفسير الشيخ شعراوي رب السيما إياك نعبد وإياك نستعين كتك سورة الفتحة، بس رب السيما إياك نعبد أنا سيما بس يونجيس أنا وإياك نستعين يو استعانا مسألة كوتي ما تجي من وياك كوتي كمولا هلافو تزامي إكوا كنا يوتي أنا إذا كويشين ده حق أنت مع الحق نا في معية الحق حكاية لزي أبيه كم بتزامي وكاتي أبو بكر الصديق اللي بكونا متومة صلى الله عليه وسلم كاتي كبانغو وكاتي والهجرة أكامبيا لو موجة أبو كتزامي كاتي كاميقو ياكي تتوانا سيسي نا متومة صلى الله عليه وسلم أكامبيا ما بالك باثنين الله ثالثهما هو اثنين انا سيما شيخ شعراوي في معية الحق وكو بموجة نيدي حق من يمزمونه وهيبو وسيوغو بمناك ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا إن الله معنا وهيبو أليس الله بكاف عبده إبو مولا سيكون با سيو أنا متشريزة مجواكي أنا بكو أنا محتاجية نلبقوا كتك سورة زمر هي آية 36 أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد أليس الله بكاف عبده يا محمد وونكم بأضل نمتوشم جواكي ونكتي كسنيني ونكتي خوف ونكوغو بيشا بالذين من دونه كيوم ينقو يا وونكم بوسيو الله masalamu yao na hiyo ni miungu yao na yabudu ya uongo isodhuru wala isokuwa na manufaa wanakutishia nini wayukhawifunaka wanakutia hofu wanakuonea wanakutishia biman biladhina min duni na wewe anta ma Allah Allahu akbar wayukhawifunaka biladhina min duni waman yudhlilahu fama lahu min hadi yule ambaye Mwenyezi Mungu amempoteza amempotoa hawezi kupata mwenye kumpa hidaya kabisa mtu. Kwa hivyo anasema Sheikh Sharawi katika kauli hii alaysa Allahu bikafin abda fa kullu al-makhawif tatabaddad tatalasha, makhawif yote mambo yote yanayokutisha yanaanza kuyayuka na kuondoka na kutekechea, yaondoka yanafifia yanaondoka yanalainika, makhawif yote yanayokutisha madhaluko pamoja na Mwenyezi Mungu na wewe uko katika haki, na hii iko ni dhulma au jambo lolote ile ambalo linalokutisha, hofu ile kwanza inaondoka katika moyo wako, unahisi sasa hivi mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Kaul Allah alaysa Allahu bikafin abda, Mwenyezi Mungu amtoshi mja wake, mja mwenye kunyenyekea na kumwabudu
na kuto kufanya maasi na kumdhukuru kila mara na kusoma Qurani yake Mwenyezi Mungu maneno yake, la wallahi yuko pamoja na Allah na anajua wakati wa kumtegemea narudi kwake. Naam, Allahu bikafin abda. Fa idha qarata, na unaposoma alaysa Allahu bikafin abda, fa kullu al-makhawif tatabaddad, makhawif yote ya mambo yanayotishatisha yote yanaanza kunini, yanapungua kasi, yanapungua nguvu, yanatoweka, yanayayuka, yanaondoka. Subhanallah. Wa idha qara'ta ud'uni astajib lakum, na unaposoma ud'uni, niombeni, astajib lakum, nitakujibuni. Fa kullu al-ahlam tatajaddad, ndoto zote ambazo mwisho wake ulikuwa unafikiria nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, ambitions, mambo chungu zima ulikuwa nayo moyoni, nikiwa hivi nitafanya hivi, nikipata hichi nitafanya hichi, halafu inakuja wakati unayasahau yote kwa sababu uwezo wako ni mdogo, au jambo hilo limekuwa baid almanar, si rahisi kulipata, liko mbali na wewe. Lakini ukasema alahukum zimu kwa kumwomba, ud'uni astajib lakum, hivi ndio ulivyosema katika Qur'ani, niombeni nitakujibuni, nitakupeni, basi ujue kwamba kama unasema hivyo, fa kullu alahlam tatajaddad, ndoto zako zote yale mambo uliotoka kutaka kuyafanya yanaanza kurejea tena, unapata hope zaidi na matumaini tena kwamba madha Mwenyezi Mungu yupo kwa hivyo atanitekelezea yale ninayotaka, ikiwa mambo yale sio ya kupindukia mipaka. Usiombe jambo ambalo halina maslaha na wewe. Mwenyezi Mungu kama halina maslaha na wewe hakupi, anakujibu kukujibu kwamba nakuepusha nalo. Hiyo ndio jawabu ya Mwenyezi Mungu, si lazima ndio upate kile unachokiomba. Hakina ni kheri na wewe, Mwenyezi Mungu anakuondoshia na huko ndio istijaba. Angekuwa haja kujibu atakayecho achukua, wacha ikutese, ikuangamize, ikufanyie madhara chungu zima. Kwa hivyo kullu al-ahlam tatajaddad, pindipo ukisema ud'uni astajib lakum, aya hii ukisoma ukajua kwamba Mwenyezi Mungu ambaye aliniahidi akasema, akamwambia Mtume sala salam, idha saalaka ibadi anni fa inni qarib, akikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu nao sana. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, namjibu ile ombi, nalijibu ombi la yule mwenye kuomba pale anaponiomba, yani ule sicheleweshi. Basi sharti yake kaiweka Mwenyezi Mungu, fastajibu li falyastajibu li waliuminu bi, falyastajibu li waliuminu bi. Sharti mbili hizi muhimu, sharti hizi kama hujazitekeleza unataka nini kwa Mwenyezi Mungu? Istijaba li awamirihi, tekeleza anayotaka Mwenyezi Mungu, mtii, epukana na kumwasi, tekeleza maamrisho yake, sala, ibada zote, jikurubishe, jipendekeze kwa kila jambo la kheri na takwa na khashya, halafu kisha imani yako iwe sahihi 100%, kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye jambo lolote la kipumbavu, mukhlis wa imani yako safi kabisa, basi Mwenyezi Mungu anasikupe. Hawezi kusema Mwenyezi Mungu idha saalaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wata da'i idha da'an, namjibu anaponiomba, aseme alafu ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni nitakupeni, halafu asikupe kilichokuwa moyoni mwako? La wallahi, atakupa. Naam, fa kullu al-ahlam tatajaddad, kila ndoto au yale unayofikiria kutaka kuyafanya ambayo yaliyofifia yakakata tamaa mwanzo, basi ile hope matumaini yanarudi tena. Subhana, ametakasika Mwenyezi Mungu, subhana man yahfadhna wa yastajibu duaana, ndio yeye tu mwenye kutuhifadhi sisi na maovu yote, na wa yastajibu duaana, na anatujibu yale tunayotaka. Hadha wallahu.